Nimerejea tena mtazamaji wangu na habari zaidi. Kama vile nilikuwa nimekueleza kwamba siku hii ya leo nitakuwa hapa kuhakikisha kwamba nimekufahamisha chochote ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya, sehemu tofauti tofauti mahali ambapo maandamano yanaendelea. Na mtazamaji wangu, nataka tuangalie current situation hapa jijini Nairobi CBD pamoja na Jomo Kenyatta International Airport. Mtazamaji wangu, siku hii ya leo agency wameamua kucheza na akili ya maafisa wa polisi. Walisema kwamba wanaelekea upande wa Jomo Kenyatta International Airport by saa 5, lakini sasa hivi mtazamaji wangu ni saa 10, karibu saa 11, lakini maafisa wa polisi wote wakatumwa upande wa Jomo Kenyatta International Airport kuweza kulinda agency wasiingie airport. Lakini agency badala ya kuenda huko sasa mahali ambapo walikuwa wanasema wanaenda, wakajazana hapa jijini Nairobi CBD. As we speak mtazamaji wangu, hapa jijini Nairobi CBD maelfu ya Wakenya wanaendelea kufanya maandamano hapa jijini Nairobi. Hata nimeona mtazamaji wangu police boss hapa jijini Nairobi ambaye anajulikana kama Mbongei, imemlazimu aje kujiunga na waandamanaji kwa sababu ni wengi sana ambao ama watu wamejitokeza kwa wingi tena zaidi hapa jijini Nairobi, na maafisa wa polisi wote walitumwa upande wa Jomo Kenyatta International Airport wakisema kwamba ama wakiop kwamba agency wataenda kuingia upande wa Jomo Kenyatta International Airport vile walisema kwamba wataenda parliament na wakaenda parliament. Lakini hii sasa imekuwa ni strategy ambayo agency wanatumia. Tunaambia polisi waende huko, wanaenda huko, sisi tunaenda sehemu nyingine. Juzi uliona waliambia polisi kwamba watakuwa Uhuru Park, polisi wakashinda Uhuru Park kutoka asubuhi mpaka jioni wakiwangojea na hawakuweza kujitokeza. So siku hii ya leo upande wa Jomo Kenyatta International Airport ni watu ni wachache tu ambao wako pale, lakini hakuna maandamano ambayo inaendelea huko. Huko ni polisi tu wako huko pamoja na wale guns ambao unafahamu kwamba kazi yao ni kuweza kuharibu maandamano ama kazi yao ni kuweza kudili na watu ambao wanafanya maandamano. Lakini hapa jijini Nairobi mtazamaji wangu, as we speak, maelfu ya Wakenya wanaendelea kufanya maandamano. Nataka hata kabla tujiendelea kuzungumza zaidi, nikupe nafasi utazame videos kutoka hapa jijini Nairobi, uone current situation mtazamaji wangu vile watu ni wengi ambao wameweza kujitokeza, lakini pia uone mambo ambayo yanaendelea hapa jijini Nairobi. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hizo video, kidogo tu nakuomba utazame hii alafu nikuchezee hizo video. Nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jackson Moli. Ni washukuru wa Kenya ambao wako hapa nchini Kenya na wale ambao wako nje ya Kenya ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100, lakini pia wengine wanafanya zaidi ya 100 kuweza kumsaidia Jackson Moli, tuweze kumlipia bill yake ya hospitali ambayo as we speak imefika shilingi 100,070. Mtazamaji wangu, Jackson Moli aliumia wakati wa maandamano ya GEN-Z, na kama vile unaona hapo kwa screen ameumia sana kichwa. Ni vile sasa sheria za YouTube asiruhusu kuonesha mtu ambaye ameweza kuumia sana, unaweza ukafungiwa channel. Lakini mtazamaji wangu ameweza kuumia sana though jana nilikuwa hospitalini na anaendelea vizuri kabisa, though bado hajaweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini akianza kuzungumza tu nitakuwekea ili uweze kumsikiliza vile anasema, kwa sababu bado ajui kile ambacho kiliweza kutokea. Ni marafiki tu walimuleta hospitalini. Na mtazamaji wangu, team Jitan Daily Politics, naomba tuweza kumsaidia kuclear hii bili ya shilingi 100,000 na ama 100,070. Tumefanya mambo mengi kama team Jitan Daily Politics, na nataka ni washukuru wote ambao wamekuwa wakijitokeza na kuweza kusaidiana na wenzetu ambao wako kwa matatizo. Mtazamaji wangu, usiseme tu kwamba jana wajensi wanafanya maandamano na kuweza kubadilisha mambo hapa nchini Kenya ama kusaidia mambo mengi hapa nchini Kenya kuweza kufanyika. Jaribu kuingia hospitali yoyote ambayo iko karibu na wewe, angalia kama kuna mgonjwa ambaye aliumia wakati wa maandamano, at least umsaidie, kwa sababu aliumia akikupigania wewe pamoja na mimi. Ni washukuru tu wale wote ambao wanaendelea kujitokeza. Kuna timu ya WhatsApp ambao tayari wameweza kuchangisha zaidi ya shilingi 1,030, lakini pia hapa timu YouTube ndio timu kubwa sana ya Jitan Daily Politics. Naamini kwamba baada ya siku 2, 3, 4 tutaweza kufanikiwa kupata hii 170,000, tuweze kuhakikisha kwamba tumeclear hiyo bill yake Jackson Moli, na tutaendelea kusaidiana. Leo ni kwa Jackson, kesho itakuwa ni kwa mtu mwingine, na niko na hakika kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mtazamaji, nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Hii challenge tumeanzisha siku hii ya leo, na as we speak mtazamaji wangu, team Jitan Daily Politics tayari wameweza kuchangisha zaidi ya shilingi 50,000. Kwa hivyo niko na hakika kwamba by kesho
by kesho kutwa tutakuwa tumemaliza hiyo ama tutakuwa tumepata hiyo 170,000 ambayo tulikuwa tunahitaji, na Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi na kuwalinda mtazamaji wangu tunapoendelea kusaidia wenzetu ambao wameweza kupata matatizo. Mtazamaji wangu, tumefanya challenge nyingi na nikuambia kwamba mtazamaji wangu, wakati unachangia na shilingi 10, 50, 100, 1,000 uwezi kujua kesho ni nani. Kesho ni wewe, kesho kutwa ni mimi, hiyo siku nyingine ni mtu mwingine. Kwa hivyo ni vizuri tu kuweza kusaidiana wakati tunaweza, ama mahali ambapo tunaweza, ama mahali ambapo hatuwezi, sasa tunamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini niko na hakika kwamba tutafanikisha kupitia kwa support yenu, Team Jetan Daily Politics. By kesho kutwa tutakuwa tumeweza kupata 170,000 na tuweza kuhakikisha kwamba tumemsaidia huyo kijana. Mimi mtazamaji, nataka kwanza utazame hizi video kutoka hapa jijini Nairobi, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Mapambano. La la la. Mapambano. Wow! So mtazamaji, hiyo ndiyo current situation hapa jijini Nairobi siku hii ya leo. Kwa Kenya wameamua kufanya maandamano hapa jijini Nairobi CBD badala ya kwenda upande wa Jomo Kenyatta International Airport. Vile walikuwa wameambia polisi kwamba watakutana upande wa JK ama Jomo Kenyatta International Airport, lakini badala ya kwenda huko wakaamua kufanya maandamano hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo hapa jijini Nairobi sasa hivi as we speak maandamano yanaendelea sehemu tofauti. Na ni kama vile nimekuambia mtazamaji wangu, nitakuwa hapa kukuupdate kile kitu ambacho kimeweza kufanyika hapa nchini Kenya. Nimeona William Samoei Ruto amemtoa bwana amemtoa Aden Duale kama waziri wa defense, akamweka Soipan Tuya. Na Soipan Tuya ama Aden Duale akapelekwa upande wa environment, mahali ambapo Soipan Tuya alikuwa. So wameweza kufanya hiyo mabadiliko, lakini bado Wakenya wanamwambia kwamba hata kama umefanya mabadiliko, Aden Duale must go, au mawaziri wote ambao umerecycle wanafaa kwenda nyumbani. Niachie maoni yako hapo chini, narejea hivi punde tu na mengi zaidi mtazamaji wangu, kama vile nimekuambia kwamba nitakuwa hapa kuhakikisha kwamba nimekufahamisha kila kitu ambacho kinafanyika hapa nchini Kenya siku hii ya leo. Kwa sasa, bye bye.